kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, natakasa nafsi yangu, natakasa roho yangu, natakasa na mwili wangu, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Anza kujitakasa, sema najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, maana imeandikwa kila kitu kwenye Torati utakaswa kwa damu, na pasipo damu kuna ondoleo. Najitakasa nafsi, najitakasa roho, najitakasa na mwili katika jina la Yesu Kristo. Anza kujitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Sema maombi yangu na yatakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa tena katika jina kwa damu ya Yesu. Anza kujitakasa polepole. Unajitakasa alafu sema naomba msamaha kwa ile nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Naomba msamaha Baba kwa damu ya mwanakondoo. Naomba msamaha Jehova, maana imeandikwa Jehova, wewe ni mwaminifu na haki. Kama nikiungama dhambi zangu, utaweza kunisamehe na kunisafisha na udhalimu wangu. Baba, naomba msamaha. Naomba msamaha kwa ile nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Unaomba msamaha, unanyenyekea tu, unasema Baba naomba msamaha, naomba msamaha kwa damu ya mwanakondoo. Baba, imeandikwa mimi ni mkosaji Baba, imeandikwa Jehova, dhambi zangu zimekuwa mingi mpaka zimefika malango ya mbinguni. Baba, naomba msamaha. Unaomba msamaha tu, unaomba msamaha, maana ukisema una dhambi unajidanganya, lakini ukiungama dhambi zako, yeye ni mwaminifu na haki, atakukusamea dhambi zako na kukusafisha na udhalimu wako. Ukiomba msamaha sema najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu, natakasa nafsi yangu, natakasa mwili wangu, natakasa na roho yangu, natakasa na anga yangu, natakasa na maombi yangu. Alafu nasema naomba msamaha kwa ile nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Naomba msamaha kwa damu ya mwanakondoo, naomba msamaha Jehova, naomba msamaha kwa damu ya mwanakondoo. Ukiomba msamaha unaanza kusema mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Imeandikwa katika jina la Yesu Kristo, mimi ndio chombo kipya kikali chenye meno. Unaanza kuvaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Navaa mamlaka sasa, na ikamata anga katika jina la Yesu Kristo, na ikamata nchi kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo, na ikamata bahari kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo, maana imeandikwa niijaze dunia na niitiishe. Na ikamata katika jina la Yesu Kristo. Anza kuikamata kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Sema na ikamata katika jina la Yesu Kristo, na ikamata kwa utukufu wa damu ya mwanakondoo. Ukikamata vile unasema katika jina la Yesu Kristo, kila madhabahu iliyotengenezwa ya uharibifu, kila madhabahu iliyotengenezwa ya vikao vya uharibifu, nazikusanya sasa, nazivunja, nazisambaratisha, nazipasua kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Unaanza kuvunja kila madhabahu ya vikao vya uharibifu. Sema kila madhabahu ya vikao vya magonjwa, kila madhabahu ya vikao za kukosa watoto, kila madhabahu ya kuibiwa nyota, nazishambulia sasa kwenye ulimwengu wa roho, nazivunja, naziharibu, naziteketeza katika jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye kwenye ulimwengu. Imeandikwa neno lako ni moto lao, imeandikwa neno lako ni nyundo inayovunja miamba vipande vipande. Na achilia moto katika kila madhabahu, nazivunja, naziharibu, naziteketeza. Anza kuvunja kila madhabahu kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Kumbuka imeandikwa kila silaha itakayofanyika juu yako haitofaulu, na kila ulimi ambao utainuka kukuhukumu wewe utahukumu mkosa. Sema katika jina la Yesu Kristo, kila kikao na madhabahu yao na ivunja, na iharibu, na iteketeza kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Anza kuvunja dakika mbili vikao madhabahu yao, anza kuvunja. Sema kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo, kila madhabahu iliyotengenezwa ya uharibifu, kila madhabahu iliyotengenezwa ya vikao vyao, na zikamata katika jina la Yesu Kristo, na zivunja, na ziharibu kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Anza kuvunja polepole tu, sema katika jina, na si lazima upige kelele, unasema tu kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo, nashambulia kila madhabahu iliyonizunguka mimi, madhabahu za vikao vyao, nazishambulia sasa, nazivunja, naziharibu, naziponda ponda kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo, nazifyekelea mbali, na achilia moto kwenye ulimwengu wa roho, na achilia radi, maana imeandikwa neno la Mungu ni moto lao, neno la Mungu ni nyundo inayovunja miamba vipande vipande. Anza kuvunja madhabahu yao, sema navunja madhabahu za vikao vyao, navunja madhabahu za vikao za wachawi, navunja madhabahu za vikao za wakuu wa anga, navunja madhabahu za vikao vya waganga wa kienyeji. Anza kufyekelea mbali kila madhabahu za vikao vya giza, na zikamata kwenye ulimwengu wa roho, na ziharibu, na ziteketeza, na ziponda katika jina la Yesu Kristo. Anza kuziharibu sasa kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo, maana imeandikwa umepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Imeandikwa wewe ni chombo kipya kikali chenye meno, utavunja milima, utavunja vilima, nazo zitakuwa kama makapi. Sema nazishambulia sasa kila kikao na madhabahu yao, nazishambulia sasa, naziharibu, naziponda vipande vipande
Dakika mbili tukiharibu. Unaweza kuwa umejengewa madhabahu mengi, sema nazikusanya zote, madhabahu juu ya anga nazikusanya zote, madhabahu kwenye nchi nazikusanya zote, madhabahu juu ya bahari, chini ya bahari nazikusanya zote, madhabahu za upande wa kina baba nazikusanya zote, madhabahu za upande wa kina mama nazikusanya zote, nazikamata, nazivunja, naziharibu, naziteketeza kwa mamlaka ya damu na kondoo. Maana imeandikwa, kila anayeshindana na Bwana atapondwa pondo, na kila anayeshindana na mimi namponda na madhabahu yake, kila anayeshindana na mimi namfyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Navunja, naharibu, anza kuteketeza sasa katika jina la Yesu Kristo. Sema kila madhabahu iliyotengenezwa ya uharibifu kwangu naivunja vipande vipande, anza kuzivunja, anza kuziharibu, endelea kuzipasua sasa. Imeandikwa vunja mali pao pa kuabudiwa, imeandikwa kata na miti zao za Ashera, imeandikwa teketeza na sanamu zao, nami naamuru kwa damu na kondoo kila madhabahu iliyotengenezwa kwa ajili ya watoa zivunjike vipande vipande. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba tunavaa mamlaka tena katika jina la Yesu Kristo, maana andikwa, ikiwa watu wangu nilioita kwa jina langu wakinyenyekea na kuomba na kutafuta uso wako na kuacha njia zao mbaya, kutoka mbinguni utawasikia na utaponya na nchi yao. Baba tunavaa mamlaka sasa, tunavaa mamlaka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Tunavunja kila madhabahu ya uharibifu iliyotengenezwa, tunaharibu kila madhabahu ya vikao vya uharibifu, madhabahu ya vikao vya magonjwa na zikamata kwenye ulimwengu roho iliyotengenezwa kwa ajili ya watu wao, madhabahu za vikao za ufukara na zikamata kwenye ulimwengu wa roho, na zivunja na ziharibu, madhabahu ya vikao za kuibiwa nyota, madhabahu za vikao za kuzuia ndoa, madhabahu za vikao za wakuu wa anga, za wakuu wa bahari, na zikamata na zishambulia sasa, na zipasua na ziponda vipande vipande, na achilia moto kwenye ulimwengu wa roho, na achilia radi, maana imeandikwa kupigana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya wakuu, madhabahu za wakuu za vikao vyao, na zikamata na zivunja kila madhabahu iliyotengenezwa kwa ajili ya watoa, na zishambulia sasa, na zipasua na ziharibu na ziteketeza kwa mamlaka ya damu na kondoo katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuvunja, sema kwa mamlaka ya damu na kondoo, kila madhabahu iliyotengenezwa kuzuia maisha yangu, kila madhabahu iliyotengenezwa kufunga nafsi yangu, kila madhabahu iliyotengenezwa kufunga roho yangu, iliyotengenezwa kufunga ndoa yangu, na zikamata kwenye ulimwengu roho, na zivunja na ziharibu na ziteketeza kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuzivunja, anza kuachilia moto, sema na achilia moto, na achilia radi, maana imeandikwa sauti yako inaweza katika Mungu hata kuvunja ngome, sauti yako inaweza hata kuvunja merezi Lebanoni. Na achilia moto katika kila anga, na achilia moto katika kila madhabahu, na ivunja vipande, na ipasua na ifyekelea mbali, na iteketeza kwa mamlaka ya damu na kondoo. Sema katika jina la Yesu Kristo, bali akapo shetani kama madhabahu yake, bali wakapo wachawi kwenye madhabahu yao, nami naishambulia sasa. Imeandikwa bomoeni hata kwenye misingi, nami naibomoa hata kwenye misingi yake, naivunja hiyo madhabahu iliyotolewa kwa ajili yangu, naibomoa hata kwenye misingi yake kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuvunja, anza kuharibu, anza kuteketeza kwa mamlaka ya damu na kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo nataka tuvunje mikataba sasa. Kuna mikataba imetengenezwa, kuna kafara pia imetolewa pale. Mikataba asipate mchumba kwenye kikao yao, wamediscuss kwenye kikao. Yule mshtaki wako amekuongea sana pale, asipate mchumba, asiolewe, asiwe tajiri, akuwe mtu wa kudharauliwa, hata akuwe mtu wa kudharauliwa. Nataka sasa tuvunje zile mikataba sasa. Unaombaje sasa? Sema katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Mungu aliye hai, kila mikataba iliyotengenezwa kwenye madhabahu yao na ikamata na ivunja, kila mikataba ya magonjwa na ikamata na ipasua, kila mikataba ya kuzuia ndoa na ikamata na ifika, kila covenant iliyotengenezwa waliojifunga kwa kiapo, kila kiapo iliyotengenezwa kwa ajili ya maisha yangu na ivunja na iharibu na iteketeza, kila kiapo na madhabahu yao na ifika. Anza kuvunja mikataba sasa kwa mamlaka ya damu na kondoo. Sema navunja mikataba ya kuzimu iliyotengenezwa kwa ajili yangu, na haribu katika jina la Yesu Kristo. Tena imeandikwa fanya mikakati nayo haitafanikiwa. Imeandikwa kwa mamlaka ya damu na kondoo, ile mikakati yao na ikamata na ivunja vipande, ile mikataba yao na ikamata na ipasua, na ikamata na ifyeka, na ikamata na iharibu. Anza kuvunja mikataba yao, anza kupasua matambiko yao, anza kuvunja maagano yao. Sema kila maagano yaliyotengenezwa ya ukoo hayatanipata mimi, na ivunja kila maagano na mikataba iliyotengenezwa na wakuu wa anga haitonipata mimi, na ipasua na ifyeka
Kwa mamlaka ya damu na kondoo, anza kuvunja mikataba yao. Kila covenant ya kuzimu iliyotengenezwa kwangu, kila covenant ya magonjwa iliyotengenezwa kwangu, na ikamata na ivunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Tena unasema na yaweza yote katika yule anitia nguvu. Kwa mamlaka ya damu na kondoo, na ikamata kila madhabahu, na ikamata kila maagano, na kamata kila matambiko, na kamata kila covenant ya kishetani, kila agreement ya giza iliyotengenezwa kwa ajili yangu, na ivunja, na iharibu, na iponda katika jina la Yesu Kristo. Maana mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, maana mimi ni mtu kwa wakati wake, maana imeandikwa sisi ni watenda kazi pamoja na Kristo. Na ivamia hiyo mikataba ya magonjwa, na ivamia hiyo mikataba ya ufukara kwangu, na ivamia hiyo mikataba nisiolewe, na ivamia, na ivunja, na iharibu, na iponda kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuvunja tu polepole, sema katika jina la Yesu Kristo, kila mikataba iliyotengenezwa kwa ajili yangu na ivunjilia mbali. Kila mikataba iliyotengenezwa nisipate mchumba na ivunjilia mbali. Kila mikataba ya uharibifu iliyotengenezwa kwangu na ipasua katika jina la Yesu Kristo. Kila mikataba za upande wa kina baba, kila mikataba za upande wa kina mama, kila mikataba za upande wa kina mke wangu na zikamata. Kila mikataba za upande wa kina mme wangu na zikamata, na zivunja, na zikamata, na zipasua. Kila mikataba za nchi iliyonifunga mimi na zikamata, na zipasua, na zisambaratisha, na ziteketeza kwa mamlaka ya damu na kondoo. Vunja mikataba yao, sema katika jina la Yesu. Na vunja mikataba za laana za ukoo, na vunja mikataba za kuzuia ndoa, na pasua mikataba za kuzimu kwa ajili ya maisha yangu, na haribu katika jina la Yesu Kristo. Anza kuvunja sasa, anza kuteketeza sasa. Kata kamba za laana, sema na vunja mikataba ya na katakata kila mikataba ya kuzimu, na katakata kila mikataba ya giza iliyoinuka kwa ajili ya maisha yangu, na pasua kila mikataba ya kuzuia ndoa, na haribu kila mikataba ya mauti kwa ajili yangu, na vunja, na haribu, na teketeza kwa damu na kondoo. Anza kuvunjilia mbali. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele. Imeandikwa, Mungu upendi kuwatesa wanadamu, na ujapo huzunisha unawarudisha kwa wingi wa neema yako. Baba, navaa mamlaka tasa kwa damu na kondoo. Kila mikataba iliyoleta mateso juu ya watu hawa na ikamata kwenye ulimwengu wa roho. Kila mikataba za wafalme wa giza na zikamata kwenye ulimwengu wa roho. Kila mikataba Baba za wakuu wa giza na zikamata kwenye ulimwengu wa roho, na zivunja. Kila mikataba za wachawi na zikamata, na zivunja. Kila mikataba za madevil worshipa waabudu sanamu na zikamata, na zivunja, na zifyeka, na zifyeka, na zipasua, na ziangamiza kwa damu na kondoo. Maana imeandikwa, vaeni silaha za Bwana za vita ili mpate kupigana siku ovu. Nami nakamata kila mikataba iliyotengenezwa kwa ajili yetu. Nakamata mikataba ya magonjwa, nakamata mikataba ya kuzimu, nakamata kila covenant ya kuzimu iliyotengenezwa kwenye mapango, iliyotengenezwa kwenye mashimo, na ivunjilia mbali, na ipasua kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuvunjua, anza kuvunja mikataba yao. Sema navunja kila mikataba ya magonjwa iliyotengenezwa kwangu, na pasua kila mikataba ya kukosa watoto, na pasua kila mikataba ya ufukara, na pasua kila mikataba ya kuzuia hekima yangu, na pasua kila mikataba ya kuzuia maisha yangu, na vunja, na haribu, na teketeza kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuvunja sasa, anza kuzivunjilia mbali. Sema nazivunjilia mbali mikataba za magonjwa, nazivunjilia mbali maagano ya ukoo, nazivunjilia mbali kwa mamlaka ya damu na kondoo. Mikataba za waganga wa kienyeji na zivunjilia mbali. Mikataba za mapasta wa giza na zivunjilia mbali. Mikataba za makuhani wa giza na zivunjilia mbali. Mikataba za mashehi wanaofuga majini na zivunjilia mbali kwa mamlaka ya damu na kondoo. Mikataba za dini na zivunja. Mikataba za dini za kishetani iliyonifunga mimi kwenye makanisa na zivunjilia mbali kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuvunja mikataba sasa katika jina la Yesu Kristo. Sema navunja, na haribu, na teketeza vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Nataka tuwakamate sasa wale wachawi waliokusanyika kwa ajili yako, waliokusanyika ule mshtaki wa maisha yako. Tunakamata mizimu, tunakamata wachawi, tunawakamata wakuu, tunawakamata wafalme, tunawafunga kwanza. Tukiwafunga tunawatundika, tukiwafunga tunawapasua, tukiwafunga tunawafyeka kwa upanga wa damu na kondoo. Unaombaje sasa? Sema katika jina la Yesu Kristo, wote waliojikusanya kwa shauri langu na wakamata na wafunga. Wote waliojikusanya kuniharibu mimi maisha yangu na wakamata na wafunga. Wafalme wao na wakamata na wafunga, na wakuu wao na wakamata na wafunga. Anza kuwafunga sasa. Mizimu ya familia na ikamata na ifunga. Mapepo uliotuma kwangu na zikamata na zifunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuzifunga, maana imeandikwa katika jina la Yesu Kristo, chochote ambacho utakifunga duniani basi kimefungwa na mbinguni. Imeandikwa, wafalme wao nitawafunga kwa pingu za chuma, na wakuu wao nitawafunga kwa minyororo. Anza kuwafunga sasa. Sema na kushambulia uliyejikusanya kwa ajili ya maisha yangu, na kushambulia na kufunga uliyejikusanya ili kuiba nyota yangu, nami na kushambulia na kufunga. Ewe mkuu
wakuu wa madhabahu yao na kushambulia na kufunga. Ewe mfalme wa giza, na kushambulia na kufunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ewe mama mchawi, na kukamata na kufunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuwafunga, anza kuwafunga. Sema na wafunga matita, na wafunga waliojikusanya kwa shauri la kuharibu maisha yangu, nami na wafunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuwafunga sasa, anza kuwafunga. Sema na washambulia wenye nguvu wote waliojikusanya kwa ajili yangu, na wakamata na wafunga. Wenye nguvu wote waliokusanya kuleta magonjwa kwangu, nami na wakamata na wafunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Maana imeandikwa, hakuna wezaye kwenda kwa nyumba ya mtu mwenye nguvu akaiba silaha zake asipo kumfunga. Sema katika jina la Yesu Kristo, na wafunga wakuu wa anga, na wafunga wakuu waliofunga maisha yangu, nami na wafunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Wakuu wanaopanga kuniangamiza mimi, na wakamata na wafunga. Ukiwafunga, Biblia inasema, tazama leo ndio ile siku aliyoifanya Mungu, ambayo adui wako ameletwa kwenye miguu yako, umtende kama unavyotaka wewe. Anza kuwaponda sasa, anza kuwatenda. Ni mtaabishaji wa maisha yako, wewe pia mtaabishe. Auaye kwa upanga naye afe kwa upanga, achimbaye shimo naye anguke kwenye shimo yake. Sema katika jina la Yesu Kristo, ewe mtaabishaji wa maisha yangu, na kufyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ewe mtaabishaji unayezuia ndoa yangu, na kufyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ewe mtaabishaji unayekuja kuharibu ndoa na kuvunja vipande. Ewe mtaabishaji uliyekuja kunichelewesha, na kukamata kwenye ulimwengu roho, na kufyekelea mbali na kuvunja. Ewe mkuu wa anga unayezuia ndoa yangu, ewe mkuu wa anga unayezuia nyota yangu, nami nakushambulia sasa, na kuponda na kuharibu na kufyekelea mbali na kupasua kwa mamlaka ya damu na kondoo, na kuharibu katika jina la Yesu Kristo. Enyi wafalme wa giza mliojikusanya kwa ajili yangu, nami nawashambulia sasa, na waponda na wafyekelea mbali na wapasua. Anza kuwafyeka sasa, anza kuwavunja. Enda vitani, mtu wa Mungu. Sema naenda vitani, napigana nao, naenda vitani, na nawashambulia sasa kwa mamlaka ya damu na kondoo, na wafyekelea mbali na wavunja vipande. Natoa upanga rohoni, na vaa chepeo la wokovu, na waponda na wafyeka. Maana imeandikwa, ewe Yuda, mkono wako utakuwa kwenye shingo za adui yako, nami nawakamata kwenye shingo zao, na wafyekelea mbali. Tena imeandikwa, aonywaye mara mingi akashupava shingo yake itavunjwa, na dawa itapatikana. Ewe ulioonywa usishike mtoto wangu, ulioonywa usishike biashara yangu, na kukamata sasa, na kufyekelea mbali na kuvunjilia mbali. Anza kuwapasua sasa kama mamlaka ya damu na kondoo. Sema na kupasua na kufyeka. Umenijia kwa magonjwa, nami nakujia kwa jina la Bwana. Umenijia kwa ufukara, na kujia kwa jina la Bwana, na kuvunjilia mbali na kufyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuwavunja katika jina la Yesu Kristo. Anza kuwapasua kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kwa imani tu unasema, na wakamata kwenye ulimwengu roho, na kufyeka. Ewe mtaabishaji wa maisha yangu, na kuponda. Ewe mtaabishaji wa nyota yangu, na kuponda. Ewe mtaabishaji wa ndoa yangu, na kuvunja vipande. Maana aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye kwenye ulimwengu. Na kushambulia kwa moto, na kufyekelea mbali, na kushambulia kwa radi, na kutandika vipande. Anza kuwaponda, anza kuwapiga. Sema na kupigilia mbali na kuvunjilia mbali. Ewe mtaabishaji, maana imeandikwa, ni haki yangu kuwalipa mateso kwa wale wanitesao. Ewe mtesi wa ndoa yangu, ewe mtesi wa maisha yangu, nami nakukamata na kufyekelea mbali. Auaye kwa upanga naye atakufa kwa upanga, na kila anayeshindana na Bwana atapondopondo. Ewe unayeshindana na ndoa yangu, unayeshindana na biashara yangu, unaoshindana na maisha yangu, nami nakukamata na kufyeka, na kukamata na kuvunja, na kukamata na kuponda vipande. Anza kuwaponda sasa, anza kuwafyekelea mbali. Maana imeandikwa, watenda mabaya walipokaribia kunila nyama, watesi wangu walijikwaa. Nami naamuru watenda mabaya wanapokaribia kula biashara yangu, wapasuke vipande. Naamuru kuanzia leo, ewe mtenda mabaya unayejaribu kunifunga, na kuamuru pasuke katika jina la Yesu Kristo. Ewe mtenda mabaya unayejaribu kufunga ndoa yangu, na kuamuru pasuka kwa damu na kondoo. Anza kuwavunjilia mbali, anza kuwapasua sasa. Sema na kushambulia. Ewe mtenda mabaya, na kushambulia. Ewe mtenda mabaya, na kushambulia. Ewe mtesi wa maisha yangu, umenitesa miaka mingi, nainuka shujaa wa Bwana. Maana imeandikwa, mwenye haki akianguka mara 7 anainuka tena. Nainuka shujaa wa Bwana, na wafyeka watesi wa maisha yangu, na wapondelea mbali, na vunja na wafyekelea mbali
Kwa mamlaka ya damu na kondoo, anza kuwafyeka kwa dakika moja, anza kuwapasua. Sema katika jina la Yesu Kristo, nyote mliojikusanya kwangu na wakamata na wafunga na wafyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Uliyejikusanya kwa ajili ya biashara yangu, nami nakukamata sasa na kufyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Uliyejikusanya kwa ajili ya ndoa yangu, nami nakushambulia sasa na kufyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Uliyejikusanya kwa ajili ya biashara yangu, nami nakukamata na kufyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ewe mfanye biashara wa miili na roho za watu, nami nakushambulia sasa na kuponda na kufyekelea mbali na kuvunja vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuharibu mikataba yao, anza kuharibu kafara zao. Sema kwa mamlaka ya damu na kondoo, kafara zao na ziharibu na ziteketeza. Kafara iliyotolewa kwenye madhabahu yao kwa kikao yao na iharibu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kila kafara ya damu iliyotolewa na inyamazisha hiyo damu inayonena magonjwa, na inyamazisha hiyo damu inayonena uharibifu, na ivunjilia mbali na iteketeza. Na achilia moto kwenye ulimwengu wa roho, na achilia radi kwenye ulimwengu wa roho, na haribu kila kafara uliotoa kwa ajili yangu, na haribu kila kafara wanaopanga kutoa, na haribu kila kafara iliyotolewa kitambo na kafara inayopanga kutolewa, na ivunjilia mbali. Anza kuiharibu sasa kwa damu na kondoo, anza kuishambulia kwa moto. Ewe damu unaonena magonjwa na kunyamazisha, ewe damu unaonena ufukara kwangu na kunyamazisha, na amuru malaika wa Mungu afanye matuo kati yetu, apige anayezuia maombi yetu, apasuke vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuharibu hiyo kafara, anza kuiteketeza pole tu. Unasema katika jina la Yesu Kristo, imeandikwa silaha za vita zangu zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome. Nikiangusha mawazo na chochote ambacho kimejuniwa juu ya elimu ya Mungu, Baba, na ikamata hiyo kafara iliyoinuliwa kwa ajili ya maisha yangu, na iharibu na iteketeza hiyo damu inayonena magonjwa, hiyo damu inayonena uharibifu, na inyamazisha kwa mamlaka ya damu na kondoo. Maana ipo damu ya mwana kondoo inayonena mema kuhusu mimi, na ikamata sasa hiyo damu ya magonjwa iliyotolewa kwenye kafara ya na inyamazisha kwa mamlaka ya damu na kondoo. Fikra zao na zikamata na zipondelea mbali na zivunjilia mbali, na haribu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Endelea kuvunja kafara yao katika jina la Yesu Kristo. Kwa Mungu na Mungu aliye hai, na haribu kafara yao na ipasua vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Hiyo damu inayonena magonjwa na inyamazisha kwa mamlaka ya damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuponda pole, endelea kufyekelea mbali, endelea kuvunja vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Nataka tuharibu sasa ndoa za kishetani. Wameweka kikao, wakamtuma mmoja wao, enda ukamfungisha ndoa, huyu ni wetu. Akakufungisha ndoa. Ndio maana ukilala usiku kuna vitu vinatembea kwenye mwili. Ukilala usiku unaota unalishwa, ukilala usiku unaota uko chini ya bahari. Amekufungisha ndoa, ukilala usiku wanakuingilia kimwili. Katika jina la Yesu Kristo, unaombaje sasa? Sema kwa mamlaka ya damu na kondoo, imeandikwa, mabaya hayatanipata mimi, wala tauni haitokaribia hemani mwangu. Kwa mamlaka ya damu na kondoo, navaa mamlaka kama mwana wa Mungu, navunja ndoa zote za kishetani katika jina la Yesu Kristo, na haribu ndoa zote za giza waliotengeneza kwa ajili yangu, na zikamata na zishambulia na zipasua na zifyeka na teketeza kila mikataba, hati miliki yao na iteketeza kwa mamlaka ya damu na kondoo. Pete zao za uchumba na ziteketeza kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuvunja ndoa za kishetani, anza kuharibu ndoa za mauti, anza kuharibu ndoa za magonjwa na ziharibu kwa damu na kondoo, na wafyekelea mbali aliyekuja kunifungisha ndoa, na mpasua pete zao za uchumba na ziharibu watoto wa kishetani na wafyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kupiga sasa pole, anza kuvunja. Sema katika jina la Yesu Kristo, ndoa zote za kishetani na zifyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kila hati miliki yao na iharibu, kila mikataba yao ya ndoa ya kishetani na ivunja pete zao za uchumba na ziharibu na ziteketeza kwa mamlaka ya damu na kondoo. Wote waliojikusanya kwa ajili yangu wakanifungisha ndoa, nami nawashambulia kwa moto, na wafyekelea mbali, na washambulia kwa radi, na wapasua na wafyeka na wavunja vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kupigana nao. Sema navunja ndoa zote za kishetani, na haribu ndoa zote za giza, na pasua katika jina la Yesu Kristo, na ziteketeza sasa, na zivunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Pete zao za uchumba na ziharibu katika jina la Yesu Kristo. Anza kuharibu sasa. Sema katika jina la Yesu Kristo, imeandikwa kwa neno lako Jehova, tutashika mikia nyoka
na kukunywa vitu vya kufisha na hakuna kitakachotudhuru. Sema katika jina la Yesu Kristo. Aliyenilisha vitu kwenye ndoto nazikausha sasa, naziondoa kwenye system yangu, naziondoa kwenye ulimwengu wangu wa roho, naiondoa kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Aliyenilisha magonjwa nazitapika sasa, naziondoa kwa mamlaka ya mwana-kondoo. Maana imeandikwa nitashika mikia ya nyoka, imeandikwa nitakunywa vitu vya kufisha na hakuna kitakachonidhuru. Yule aliyekuja kanilisha vitu kwenye ndoto na mpasua, na hizo vitu alivyonilisha na viondoa ile kafara yao alinilisha kwenye ndoto, na iondoa kwa mamlaka ya mwana-kondoo. Anza kuziteketeza sasa. Sema nafyeka na haribu katika jina la Yesu Kristo. Na haribu zile vitu ulivyonilisha kwenye ndoto, na vipasua vipande vipande, na zivunjilia mbali, na zikausha, na ziamuru zidondoki kwa mamlaka ya mwana-kondoo. Na zitoa kwenye nafsi yangu, na zitoa kwenye roho yangu, na zitoa kwenye mwili wangu katika jina la Yesu Kristo. Alinilisha magonjwa na itoa, alinilisha ufukara na iondoa kwenye mamlaka ya mwana-kondoo katika jina la Yesu Kristo. Anza kuziondoa sasa. Amekulisha magonjwa, anza kuzitapika sasa kwenye ulimwengu roho. Ukisema nazitapika kwenye ulimwengu roho zinaondoka. Ukisema naziondoa kwenye ulimwengu roho zinaondoa. Ukisema nazikausha kwenye ulimwengu roho nazikausha. Ukisema nazifuta kwenye ulimwengu roho nazifuta kwa mamlaka ya mwana-kondoo. Sema nazitapika leo katika jina la Yesu Kristo. Alinilisha magonjwa na itapika, alinilisha ufukara na utapika, alinilisha kansa na itapika katika jina la Yesu Kristo. Alinilisha kafara zao na ziondoa katika jina la Yesu Kristo kwa mamlaka ya mwana-kondoo. Anza kuziondoa sasa. Amekulisha vitu kwenye ndoto, sema naziondoa katika jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa nitakunywa vitu vya kufisha na hakuna kitakachonidhuru. Baba, naziondoa sasa, naziondoa kwenye maisha yangu, naziondoa katika mwili wa watoto wangu, naziondoa katika uzazi wangu kwa mamlaka ya mwana-kondoo. Anza kuziondoa sasa katika jina la Yesu Kristo. Nazikausha, nazifutilia mbali, naziondoa kwa mamlaka ya mwana-kondoo. Na uwezo wa Yesu aliye hai unavunja, unaharibu, unateketeza katika jina la Yesu Kristo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishi milele. Imeandikwa kwa jina lako tutafukuza pepo wachafu. Imeandikwa kwa jina lako tutanena kwa lugha mpya. Imeandikwa kwa jina lako tutashika mikia nyoka, nasi tutakunywa vitu vya kufisha na hakuna kitakachotudhuru. Imeandikwa hakuna uganga juu ya Yakobo wala uchawi juu ya Israeli. Yoyote Baba aliyefunga mtu huyu kwa uchawi, yoyote Baba aliyetumia uaguzi ili kufunga nyota yake, yoyote aliyekuja kumlisha ama kufungisha ndoa kwenye ulimwengu wa roho, nami namshambulia sasa, namvunja vipande kwa mamlaka ya mwana-kondoo. Aliyemfungisha ndoa ya kishetani, nami namkamata, nampasua. Maana imeandikwa tumepatiwa koto za shaba, tutavunja mataifa mengi. Nami nawashambulia sasa aliyefunga maisha yetu na kushambulia uzazi wa mtu huyu, nami nakukamata na kufyeka, napasua kila kifungo cha roho, napasua kila kifungo cha mwili, napasua kila kifungo cha nafsi. Anza kukata hizo vifungo sasa kwa mamlaka ya mwana-kondoo. Sema naharibu kila kifungo walionifunga mimi, napasua kila kifungo cha mauti, kila kifungo cha giza, na katakata kila nira, kata kamba ya magonjwa, kata kamba ya laana, kata kamba ya ufukara, kata kamba ya kuzimu. Anza kuzishambulia sasa, anza kuzufyeka. Sema navunja kila kifungo cha kishetani iliyotokea kwenye kafara yao, napasua kila kifungo cha giza, naharibu kwa mamlaka ya mwana-kondoo. Maana imeandikwa Mungu ni roho, na palipo roho wa Mungu pana uhuru. Aliyenifunga nisipate uhuru kwenye ndoa, aliyenifunga nisipate uhuru kwenye maisha, aliyenifunga nisipate uhuru wa maisha, nami namkamata, navunja kila kifungo cha nafsi, napasua kila kifungo cha roho, napasua kila kifungo cha mwili, na iharibu katika jina la Yesu Kristo. Kila kifungo cha hatima yangu naipasua sasa. Maana imeandikwa kila mizigo mizito itatolewa begani mwetu, na kila nira italegezwa kwa mafuta. Na pasua kila kifungo na kila nira kishetani, na haribu kila kifungo cha mwili, na pasua sasa kila kifungo cha roho, na haribu. Anza kukata kamba za laana. Sema nakata kamba za laana, nakata kamba za magonjwa, nakata kila kifungo kwa mamlaka ya mwana-kondoo. Kifungo cha ufukara na ipasua sasa. Kifungo cha mauti na ipasua, na ifyeka, na iteketeza kwa mamlaka ya mwana-kondoo. Maana mwizi aje la kuua, kuharibu na kuiba na kushambulia sasa aliyekuja kunifunga ili aibe nyota, na kufyeka, na kata kifungo chako. Aliyekuja kunifunga ili aniue mimi, na kushambulia sasa, na kufyeka kwa mamlaka ya mwana-kondoo. Na haribu, na teketeza, na bonda vipande kwa mamlaka ya mwana-kondoo. Kata kamba za laana. Maana imeandikwa njooni kwangu nyote mliolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu na mjifunze kutoka kwangu, maana
Maana mimi ni mnyenyekevu wa moyo na mpole, na nira yangu ni nyepesi na mizigo yangu ni laini. Sema katika jina la Yesu Kristo, ile nira, ile kamba nzito iliyonifunga nisifanikiwe, na ipasua. Ile mizigo mizito iliyoweka kwenye mabega yangu, iliyoweka kwenye nafsi yangu, na iondoa, na iteketeza. Ile laana iliyopangwa kwangu mimi, na ipasua. Kila nira, kila kamba, kila kifungo, na iharibu katika jina la Yesu Kristo. Kwa mamlaka ya mwana kondoo, anza kuvunja, ukiharibu, anza kuteketeza vipande vipande katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu aliye hai. Kwa mamlaka ya mwana kondoo, Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele, imeandikwa kila mizigo mizito itatolewa mabegani mwetu, na kila nira italegezwa kwa mafuta. Baba, navaa mamlaka tena kwa damu ya kondoo. Kila kamba, kila nira, kila kifungo, kila pingu ya kishetani aliyetumia kufunga watoa, nami nazishambulia sasa, nazifekelea mbali, nazishambulia kwa moto, nazipasua, nazivunja vunja. Maana sisi ndio mwamba ambaye kalabano akalo lako limejengwa, na malango ya kuzimu haitotukaribia sisi. Malango na pingu zao nazipasua, nazifyeka kwa damu ya kondoo. Kila kifungo cha ukoo na ifyekelea mbali, kila kifungo cha magonjwa na ipasua katika jina la Yesu Kristo. Kila kifungo cha kuzimu na iharibu, na iteketeza kwa mamlaka ya damu ya kondoo. Anza kuvunja sasa, endelea kupasua. Kifungo cha magonjwa na iharibu kwa mamlaka ya damu ya kondoo. Kifungo cha kutolewa na ipasua. Kifungo cha kuiba nyota na ipasua vipande vipande kwa mamlaka ya mwana kondoo. Maana imeandikwa, mimi ni chombo, mimi ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Kwa mimi napiga vifungo vya wafalme. Sema, kwa mimi napiga vifungo za wakuu wa anga. Kwa mimi navunja kila kifungo na kila nira za wafalme wa giza. Na pasua sasa, na ziharibu, na ziteketeza kwa mamlaka ya mwana kondoo. Ile kifungo cha mauti na iharibu, kila kifungo cha magonjwa na ipasua katika jina la Yesu Kristo. Na ivunjilia mbali, na ipasua, na haribu kila kifungo cha mauti kwa mamlaka ya mwana kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Nataka tujenge madhabahu sasa. Ni wakati wa kujenga sasa. Ni wakati wa kujenga, ni wakati wa kujenga sasa. Ni wakati wa kujenga madhabahu ya imara ya damu ya mwana kondoo. Tumevunja kama Gideoni hivi, tunaanza kujenga. Unaombaje sasa? Sema, katika jina la Yesu Kristo navaa mamlaka kwa damu ya mwana kondoo. Imeandikwa, mimi ndio mwamba ambalo hekalu la Bwana limejengwa, na malango ya kuzimu haitonifikia mimi. Katika jina la Yesu Kristo, Baba, najenga madhabahu kama alivyojenga Gideoni. Najenga madhabahu ya Bwana, najenga madhabahu ya ushindi tena. Najenga katika jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, nijitoe kama dhabihu iliyo hai, kama mamlaka ya mwana kondoo. Baba, najitoa kama dhabihu iliyo hai, nikijenga madhabahu mema, nikijenga altars mpya za damu ya mwana kondoo. Anza kujenga sasa, anza kujenga. Maana imeandikwa, walifurahi walipoona timazi kwa mkono Zerubabeli, na zile 7 ambazo ndio macho za Mungu zinazozunguka zikitazama wale wanaomwabudu. Sema, katika jina la Yesu, nashika timazi kwa damu ya mwana kondoo. Najenga maisha yangu sasa kwa madhabahu imara. Najenga madhabahu sasa ya damu ya kondoo. Najenga madhabahu ya ushindi tena. Najenga madhabahu ya kuinuliwa tena. Najenga madhabahu ya ufalme tena kwa mamlaka ya damu ya kondoo. Ukianza kujenga sasa, tumebomoa, tumejenga. Ni wakati wa kurudisha vilivyoibiwa. Ni wakati wa kurudisha vilivyopelekwa kwenye viwanja vya uharibifu. Ni wakati wa kurudisha sasa. Unaombaje sasa? Sema, katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya kondoo. Umemeza mali, utayatapika tena kutoka tumboni mwako. Bwana atayatoa, nami naamuru kwa damu ya kondoo. Uliyemeza nyota yangu na kupasua, achia nyota yangu. Uliyemeza uwezo wangu na kupasua, achia katika jina la Yesu Kristo. Anza kuwapasua sasa, kuambia, achia nyota, achia kazi yangu, achia biashara yangu, achia nafsi yangu. Imeandikwa, itoe nafsi yangu kwenye kifungo nipate kuhimili. Ewe uliyefunga nafsi yangu na kupasua, achia nafsi. Uliyefunga roho yangu na kupasua, achia roho yangu. Uliyefunga nyota yangu na kufyeka na kuvunja kwa mamlaka ya damu ya kondoo. Anza kuomba sasa, anza kuharibu sasa, anza kurudisha. Sema, katika jina la Yesu Kristo, nyota yangu njoo kwa mamlaka ya damu ya kondoo. Katika jina, uhai wangu njoo, mtoto wangu njoo, biashara yangu njoo kwa mamlaka ya damu ya kondoo. Yule anayezuia na kufyeka kwa mamlaka ya damu ya kondoo, yule anayezuia na kupasua na kufyeka, achia nyota yangu sasa, achia na kazi yangu sasa, achia na uhai wangu sasa, achia na maisha yangu kwa mamlaka ya damu ya kondoo. Maana imeandikwa, ile siri ya uasi kwa sasa inatenda kazi, na yule anayeshika ataendelea kufanya hivyo mpaka wakati atakapoondolewa. Yule analeta uasi na kufyeka, analeta uasi juu ya biashara yetu na kupasua, achia sasa. Anza kumwambia sasa, achia nyota sasa, achia
Achia nyota yangu, achia kazi yangu, achia ndoa yangu, achia mwili wangu kwa mamlaka ya damu na kondoo, na kufyekelea mbali. Achia sasa, maana imeandikwa, ndipo Mungu akageuza umateka wa Ayubu, nami nageuza. Sema katika jina la Yesu Kristo, nageuza umateka wa giza unakuwa furaha tena, nageuza umateka wa magonjwa unakuwa afya tena, nageuza umateka wa kuzuia ndoa katika jina la Yesu Kristo, nageuza umateka wao kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kugeuza sasa, sema kama mamlaka ya damu na kondoo. Imeandikwa, Mungu akageuza laana ya Balaam ikawa baraka, nami naamuru kwa damu na kondoo, na geuza ile laana uliyotuma kwangu, na igeuza inakuwa baraka sasa. Achia nyota yangu, ile laana ya magonjwa na igeuza inakuwa afya tena. Achia na afya yangu, ile laana ya kuzuia ndoa na igeuza inakuwa baraka tena kwenye maisha yangu. Katika jina la Yesu Kristo, anza kuyageuza kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kila laana iliyotuma kwako igeuze iwe baraka kwa damu na kondoo. Magonjwa iliyotuma kwako, sema na yageuza yanakuwa uhai tena katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu na kondoo, na kufyeka aliyeleta magonjwa kwangu na kupasua. Achia nafsi yangu, imeandikwa, itoe nafsi yangu kwenye kifungo nipate kuhimidi. Baba, natoka kwenye mashimo yao, natoka kwenye mitego yao, natoka kwenye madhabahu yao, natoka kwenye madhabahu yao, natoka na nyota yangu, natoka na watoto wangu, natoka na biashara yangu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anayezuia na mfyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Natoka katika kila shimo ya uharibifu, na iteketeza na ipasua. Natoka na nyota yangu, natoka katika kila shimo la magonjwa, na ikamata ewe shimo la magonjwa na kunyamazisha katika jina la Yesu Kristo. Anza kutoka kwenye mitego yao. Imeandikwa, Mungu atatulinda na mitego za mwindaji na ile tauni inayoharibu. Sema katika jina la Yesu Kristo, kila mashimo ya kuzimu natoka sasa, kila mashimo ya uharibifu na yatoka sasa, kila mashimo iliyotumwa kwangu na yapasua, natoka kwenye mashimo yao katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu aliye hai. Kumbuka imeandikwa, Mungu amekutangulia, amesawazisha milima, amevunja malango ya shaba, amevunja mapigo ya chuma, amekupa hazina za gizani na mali iliyofichwa mali pasiri. Tuanze kuiendea sasa hazina ya gizani. Inaweza kuwa hazina ya gizani, nyota yako imefungwa mahali. Sema katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu na kondoo, umenipa hazina za gizani na mali iliyofichwa mali pasiri, na itakasa na iamuru ianze kudhihirika kwangu, na iamuru ianze kuonekana kwangu kwa mamlaka ya damu na kondoo, maana mbingu ni zako lakini nchi umenipa mimi. Hazina za gizani inayotumika na wachawi na ichukua mimi. Hazina za gizani kwa mamlaka ya damu na kondoo inaleta tajiri na ichukua katika jina la Yesu Kristo, na wafyekelea mbali wanaotumia nyota za watu kupata utajiri, na wapasua wanaotumia nyota kupata mapesa, na wapasua wanaotumia mili ya watu ili kujipatia utajiri, na wafyeka. Narudisha hazina za gizani, maana imeandikwa, amemeza mali hata yatapika tena, kutoka tumboni mwake Bwana atayatoa. Baba, na yapasua hayo matumbo ya kumeza mali, na yapasua hayo matumbo ya kuzimu ya kumeza biashara, na yapasua, maana imeandikwa, nampenda kupendaye, akuombaye kwa bidii atakuona. Utajiri na heshima ziko nawe, na mali inayodumu. Baba, ile mali inayodumu nairudisha kwangu sasa, ile heshima inayodumu nairudisha kwangu sasa kwa mamlaka ya damu na kondoo, ile nyota inayodumu nairudisha kwangu sasa kwa mamlaka ya damu na kondoo, ile akili inayodumu nairudisha kwangu sasa. Anayezuia na mponda, anayezuia na mfyeka, anayezuia na msaga kwa meno ya chuma, maana imeandikwa, lile jua la haki lenye kuponya kwenye mbawa yake imekwisha kuzuka, nasi tunarukaruka kama ndama mazizini, tukiwakanyaga waovu wanakuwa kama vumbi kwenye nchi. Nami nawakamata katika jina la Yesu Kristo, maana jua lenye kuponya maisha imezuka kwangu, maana jua yenye kuleta nyota imezuka kwangu. Yule anayezuia na mponda, yule anayezuia na mfyeka, yule anayezuia na msagilia mbali, na mpasua vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuwapasua sasa, anza kuwafyeka ukirudisha. Sema, na kufyeka uliyemeza nyota yangu, na kufyeka uliyemeza watoto wangu, na kufyeka uliyemeza akili yangu, na kufyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Achia nyota yangu sasa, achia kazi yangu sasa, nafungua kila kamba. Achia maisha yangu sasa, na vunja kila minyororo aliyenifunga nayo, na ipasua kwa mamlaka ya damu na kondoo. Imeandikwa, Samsoni alipofika Lei, Roho wa Bwana akamjia kwa nguvu, akavunja zile kamba zikawa kama kitani mbele ya moto, akafungwa na vifungo vikafunguka. Nami naamuru kwa damu na kondoo, maana imeandikwa, Roho wa Bwana yu juu yetu, ametutia mafuta kuwatangazia maskini habari njema, vipofu kupata kuona kwao tena, na walioko magereza kupata kuachilia kwao. Nami naamuru kwa damu na kondoo, kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu, na pasua kila kifungo, na pasua kwa mamlaka ya damu na kondoo, na vunja kila minyoro, na ichana inakuwa kama kitani mbele ya moto, na vunja kila kifungo kwa mamlaka ya damu na kondoo, kwa damu ya Yesu. Anza kuwafyekelea mbali, anza kuwavunjilia mbali, anza kumwambia, achia nyota,
anza kumwambia achia biashara, anza kumwambia achia ndoa kwa mamlaka ya damu mwanakondoo. Uliyetumwa kunizuia mimi na kufyeka, uliyetumwa kunifunga na kukamata na kupasua, uliyekaa njia panda kwa ajili ya maisha yangu na kukamata na kupasua, na wakamata wachawi wanaoroga kwenye anga na washusha pande za mwisho za shimo, na wakamata waganga wa kienyeji waiba nyota na washusha pande za mwisho za shimo. Maana imeandikwa, ole wa wanawake wanaoshona hirizi na kuvaa viremba vya kina, wakiua watu wasiostahili kufa. Je, wataua watu wa Mungu wahifadhi roho zao? Nami nawashambulia sasa, anayeua watu wa Mungu, anayeua biashara, anaiba nyota za watu wa Mungu, na mkamata na mfyeka. Achia sasa, anayefunga watu kwenye machupa na yapasua kwa mamlaka ya damu mwanakondoo, anayeweka watu chini ya mapango na mpasua. Achia sasa, achia katika jina la Yesu Kristo. Na waita njoo watu waliofungiwa kwenye mapango, na waita njoo nyote waliofungiwa kwenye mapango, na waita njoo kwa mamlaka ya damu mwanakondoo. Maana imeandikwa, tunayaweza yote katika yule atutia nguvu. Imeandikwa, silaha zetu zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome. Ewe ngome ya kufunga nyota na kupasua, ewe ngome ya kufunga biashara na kuvunja vipande vipande kwa mamlaka ya damu mwanakondoo. Maana imeandikwa, ilikuwa siku ya Bwana akatoa upanga mkuu ili kumfyeka yule adui, kumfyeka Leviathan. Nami natoa upanga rohoni na wavunjilia mbali waiba nyota na wapasua. Achia katika jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa katika jina la Yesu Kristo, hata simba mkali ukoma, sauti ya simba mkali ukoma, na meno ya simba wachanga baba uvunjwa, na simba awaye mzee ukosa mawindo, na watoto wake wakatawanyika. Nami naamuru yule simba kula biashara, na mfyeka yule simba aliyetumwa, yule mganga aliyetumwa ili kuzuia toa, na mpasua yule mkuu wa ukoo wa kuzimu, na mkamata na mfyeka, na mshusha pande za mwisho za shimo katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, mauti na yopate kwa ghafla, washuke pande za mwisho za kuzimu. Nami nawashusha waganga wa kienyeji, mapasta wa giza, na wakamata wachawi wa kitengo cha juu na chini, na washambulia mapasta wanaotumia nyota za watu, na washambulia na wapasua. Achia na wafyeka, achia na waponda kwa mamlaka ya damu mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Nataka tuweke ulinzi. Yes, tuweke ulinzi wa damu ya mwanakondoo. Nyumba isipolindwa na Mungu, basi walinzi wanalinda bure, na nyumba isipojengwa na Mungu, basi wajenzi wanakesha bure. Unaombaje sasa? Sema, naweka ulinzi kwenye maisha yangu, naweka ulinzi kwa nyota yangu, naweka ulinzi kwenye afya yangu, naweka ulinzi kwenye biashara yangu, naweka ulinzi kwenye ndoa yangu, naweka ulinzi kwenye afya yangu. Anza kuweka ulinzi. Ukiweka ulinzi, nataka tuamuru baraka zetu zianze kudhirika kwenye ulimwengu wa damu na nyama, lazima zitende kazi. Nataka tuamuru nyota yetu ianze kuonekana sasa, ianze kung'aa kwa mamlaka ya damu mwanakondoo. Unaombaje sasa? Sema, katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, nyumba isipolindwa na Mungu, basi walinzi wanakesha bure. Baba, naweka ulinzi kwenye maisha yangu, naweka ulinzi kwenye biashara yangu, naweka ulinzi kwenye nyota yangu, naweka ulinzi katika jina la Yesu Kristo. Anza kuweka ulinzi kwa mamlaka ya damu mwanakondoo. Ukiweka ulinzi, sema, naamuru nyota yangu ianze kutenda kazi tena, naamuru akili yangu ianze kutenda kazi tena, naamuru ndoa yangu ianze kuwa ya amani tena, naamuru biashara yangu ianze kuinuka tena kwa mamlaka ya damu mwanakondoo. Maana imeandikwa, umenibariki mimi kwa baraka zote kwenye ulimwengu roho. Anza kuiamuru sasa. Sema, navunja anayezuia kwenye anga baraka yangu isidhirike kwangu, na pasua anayezuia kwenye anga nyota yangu ising'ae sasa, na pasua anayewinda nyota yangu aibe, na mfyeka. Naamuru ianze kuonekana sasa, ianze kutenda kazi tena. Naamuru afya yangu ianze kuinuliwa tena kwa mamlaka ya damu mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Mtakatifu, Baba uishie milele. Tunavaa mamlaka tena katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna madhabahu iliyosalia, maana imeandikwa, mkono wa Mungu si mfupi hata ukashindwa kuokoa. Kama kuna madhabahu iliyosalia, madhabahu ya kuazima, madhabahu za wafalme, madhabahu za wakuu wa giza, madhabahu za wenye mamlaka, madhabahu za wenye nguvu, nami nazikamata sasa. Kila madhabahu iliyotengenezwa kwa ajili ya watoa, nazikamata, nazivunja, naziharibu, naziteketeza kwa mamlaka ya damu mwanakondoo. Maana imeandikwa, tunayaweza yote katika yule atutie nguvu. Imeandikwa, umetupa koto za shaba, tutapiga mataifa mingi. Baba, nazipasua, nazifyeka, naziteketeza kwa mamlaka ya damu mwanakondoo. Kama kuna mikataba iliyosalia Baba, mikataba za waganga wa kienyeji, mikataba za majeshi ya wafu, mikataba iliyotengenezwa na wakuu wa anga, nazishambulia sasa. Mikataba iliyotengenezwa kwa ajili ya watu hawa ili kuwaleta kwenye uharibifu, mikataba za vikao za uharibifu, nazikamata, nazivunja, naziteketeza. Kila kiapo ya kishetani naipasua, naifyeka kwa mamlaka ya damu mwanakondoo. Kila matukio ya giza iliyotokana na mikataba naifyeka kwa mamlaka ya damu mwanakondoo. Na yoyote iliyojikusanya, kama kuna yule
aliyesalia, maana imeandikwa kwa mamlaka ya damu na kondoo, aliyejificha kwenye mapango mkono wa Bwana utamtoa, na aliyejificha kwenye milima mkono wa Bwana utamshusha. Nami nawashambulia sasa waliojificha, waganga wa kienyeji, na washambulia na wafyeka na wavunja vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo, maana kila awaye kupanga na yatakufa kwa upanga. Na washambulia sasa na wafyekelea mbali. Imeandikwa, mwanangu Dani, utakuwa kama nyoka kando ya barabara, utasonga visigino vya farasi katika jina la Yesu Kristo, na utaanguka, mwenye mpanda farasi ataanguka nyuma yako. Nami na wakamata Baba walioleta magonjwa, na wasonga visigino vyao, na wapasua na wafyeka na wavunja vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kila kafara iliyotolewa kwa ajili ya toa na ipasua, kafara ya wakuu wa anga na ipasua, kafara za mizimu na ipasua, kafara za laana na zifyeka na ziteketeza, na nyamazisha hiyo damu inayonena magonjwa, na nyamazisha hiyo damu ya kafara yao, na ifyekelea mbali, na ivunja vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Na haribu kila ndoa ya kishetani iliyotengenezwa kwa ajili ya watu hawa, na pasua kila ndoa ya mauti, na fyeka na pete zao, na fyeka na silaha zao, na vunja na mikataba yao kwa mamlaka ya damu na kondoo. Na amuru sasa waanze kuachiliwa sasa, aliyefunga nafsi afunguliwe sasa, maana imeandikwa, Mungu akiweka mtu huru na kuwa huru kweli kweli. Natangaza huru juu ya watu hawa, uhuru wa maisha, na utangaza sasa uhuru wa kazi, na utangaza sasa uhuru wa ndoa, na utangaza sasa, na fyeka adui anayezuia maombi yetu, na mkamata na mpasua na mvunjilia mbali kwa mamlaka ya damu na kondoo. Baba, najenga madhabahu mapya juu ya watu hawa, madhabahu ya ushindi sasa, na yajenga sasa, nikiweka ulinzi kati yao, nikiweka ulinzi juu ya biashara yao, nikiweka ulinzi juu ya ndoa yao, na chochote anachokifanya, maana imeandikwa, tujapokula au kunywa, ama tukifanya jambo lolote, basi tufanye kwa utukufu wa Mungu. Baba, naweka misingi mema kwa mamlaka ya damu na kondoo, nikiamuru baraka zetu zianze kudhirika kwenye ulimwengu wa damu na nyama, nikiamuru baraka zetu zianze kuonekana tena kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Na yule anayezuia kwenye anga, na mtuma malaika Mikaeli apigane naye, pasue. Yule mkuu wa anga wa Wajemi apasuke, yule mkuu wa anga wa Kenya apasuke, yule mkuu wa anga anayetenda kazi Tanzania apasuke, yule mkuu wa anga anayetenda kazi kwenye anga avunjike vipande, aachie sasa, aachie katika jina la Yesu Kristo. Aliyeroga kwa kupiga mafundo apasuke, aliyeroga kwa vitabu apasuke, maana imeandikwa, usiwache mwanamke mchawi akaishi. Nami nawashambulia sasa wanaume wachawi, na wafyeka waiba nyota, vunja vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Baba, naweka ulinzi, nikiweka agano jipya, nikiweka agano sasa, nikiweka Baba mikataba mpya. Yoyote atakayejaribu kushika watu hawa, na amuru wapasuke vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo, kama alivyosema Daudi alikuwa anachunga kondoo baba yake. Nami naamuru kwa damu na kondoo, watu hawa Jehova ni watu wako waliojikusanya kwa ajili yako. Yoyote atakayewashika nitawafuata, wapasuke vipande. Na amuru malaika wa Mungu awapasue yoyote atakayegusa biashara yao, yoyote atakayegusa kazi yao, apasuke vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo, na uwezo wa Yesu aliye hai. Baba, tumeomba haya kwa kuamini kupitia mwana wako Yesu Kristo. Amen.